control. Amen. Bado anadhihirika katika muonekano. Akiwa katika mwanzo mmoja usingeweza kumuona kwa macho haya. Amen. Ndipo Mungu anakuja katika mwanzo mbili, anachukua mavumbi, anachukua kilichokuwa mwanzo mmoja, analiweka ndani ya mavumbi. Amen. Kumbuka ni kile kilichokuwa mwanzo mmoja ndicho kinachowekwa ndani ya mwili wa mavumbi katika mwanzo mbili, ikiwa na sifa zote za uumbaji. Amen. Na wakati Mungu akichukua kutoka mwanzo mmoja na kuleta katika mwanzo mbili, huyu mwanaume aliposimama juu ya uso wa nchi alikuwa na asili mbili ndani yake. Amen. Kwa hivyo ndani mwake kulikuwa kuna roho ya kike. Amen. Amen. Right. Kwa hivyo wakati ulipowadia wakumfanyia msaidizi, Mungu alichukua ile roho ya kike iliyokuwa ndani ya Adamu. Amen. Na huo au kuitwa uumbaji. Kwa sababu uumbaji, amen, kama tulivyosoma, mwanadamu anaumbwa siku ya sita, na hapo siku ya saba Mungu anapumzika afanye kazi. Na hapo mwanamke atadhihirishwa juu ya uso wa nchi. Amen. Kwa hivyo kutenganishwa kwake kutolewa kwa Adamu, Mungu akuuita uumbaji. Kwa sababu tayari alikwisha kuwepo ndani ya mumewe. Alipashindwa kuwaleta. Amen.
katika njia ya neno. Basi ule uzao ambao ulipaswa uzaliwe na Adamu, ambao ungekuwa ni uzao wa kiroho, wote ukawekwa katika Kristo. Amen. Na kwa kawa
mwanamke. Kristo kwanza, alafu kanisa. Amen. Kwa hivyo ili kuwepo na kanisa duniani lililo kanisa la Kristo, ni lazima Kristo aje duniani. Huo ndio wakati ambapo kuna kanisa la Kristo. Amen. Hadi pale atakapokuja duniani. Amen. Sio nalipata. Sasa kutoka kifuani mwake hakuwezi kutoka kitu kingine kinachoitwa kitu kingine. Kinachoitwa Methodist. Amen. Baptist. Kinachoitwa Lutheran. Kinachoitwa Catholic na kadhalika. Haya yapo tayari. Amen. Lakini kitahitaji kitoke kifuani. Mwake.
Na wakati mwaminio halisi anapofungua mikono yake kwa moyo msafi na kuinua juu kwa Kristo. Amen. Huo upendo wa yule mpenzi kwa Kristo huenda katika kifua chake kama mke wake. Kama tu kama kama vile mwanamume anavyofanya kwa mke halisi. Ndio Bwana tukufu. Sasa basi hiki kipenzi ambacho kilitoka kimetoka chini ya moyo wake. Amen. Ametoka katika kifua chake. Anapoomba na kuinua mikono yake juu kwa mpenzi wake. Haya maombi huenda moja kwa moja mpaka kwa mpenzi wake. Kama tu vile mke wako unayempenda. Amen. Akaja akakukalia magotini akakwambia, mpenzi, naja, kuna kitu nataka nikuombe. Kwanza ilo neno la kusikia mpenzi inakufanya ujifungue hata kama ulikuwa mgumu jinsi gani. Aliona cha kupenda. Amen. Unaona
Dada mpo? Amen. Amen. Kwenu ninyi mliokwisha kuolewa, wewe ni upendo wa mmeo. Kwenu ninyi mliooa, au wake mliooa, ndio upendo wenu. Itathibitisha aina ya upendo alionao. Una haki ya kumpenda kahaba wa barabarani. Una haki ya kumpenda mlevi fulani. Una haki ya kumpenda kafiri. Kwa nini? Kwa sababu ni upendo ulio ndani yako. Na kama kuna kitu usijaribu kucheza nao, ni upendo. Ukijaribu kuingiza upendo, hautafika mbali utakwama. Na ndiyo sababu vitu vingine vyote shetani anaweza kuigiza, lakini ameshindwa upendo. Amen. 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 Kwa sababu upendo lazima uungane na upendo. Na huu upendo wao ulikuwa ndani yake mwenyewe. Amen. Amen. Kwa hiyo kijana anapoinuka na kwenda huko na kule, tunataka kuona upendo. Amen. Amen. Sema ndugu mchungaji, nimepata mchumba. Kwanza wewe mchumba ni mcha Mungu. Right? Yuko je? Ndio sababu unaweza ukawa mtanashati kama vile inavyoonekana mchana wa leo. Amen. Lakini nataka nikwambie kuna kitu kitakacho kuungua. Na wewe ni mkeo. Itaonyesha tabia hiyo ndani yako ni ya namna gani. Umevaa suti, umefunga tai, wewe ni mheshimiwa ofisi fulani, wewe ni fulani na fulani, unajulikana mkoa mzima, nchi nzima, bali kile unachokioa kinaonyesha tabia mbaya ulionayo au tabia nzuri ulionayo. Utamwambia mke wako njoo.
usidai wewe kupendwa wakati wewe upendi. Amen. Hata nataka nikwambie, hata ijapokuwa tumesoma kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba. Amen. Lakini kuwa kichwa cha nyumba haimaanishi kuongoza nyumba kwa mabavu. Amen. Kwanza nyumba hiyo itaongozwa na neno la Mungu. Amen. Na actually yuko mwanaume mmoja tunaona ni Kristo. Kwa hiyo Kristo atakuongoza wewe na wewe utamuongoza mke wako kulingana na Kristo alivyosema. Sio kusema kwamba hivi nyinyi hamjui neno limesema sisi wadogo ndio kitu haiendi hivyo. Kwa Mungu hakuna mahakama ya ndoa na talaka.
unaanza kutazama kule nje. Lakini sikiliza nikwambie jambo. Amen. Anaanza kutazama kule nje. Anaanza kuona wasichana warembo. Kama vile siku hizi urembo sio lazima uzaliwe mrembo. Urembo siku hizi uko tu kwenye mtambo. Wewe uzaliwe vyovyote vile utakavyozaliwa. Zaliwe macho yanatazama kule na nini yatafanywa namna fulani. Zaliwe mweusi utafanywa mweupe. Amen. Sasa unakaa na mke wako kipindi fulani. Alafu unamchoka. Unapomchoka kitakachofuatia ni wewe kuanza kumwambia maneno ya kumvunja moyo. Unaanza kumjibu vibaya. Unaanza kumtazama tangu mguuni. Na pale naye taratibu. Taratibu mpaka kichwa. Na bado unasema yani sijui kwa nini niliwahi. Kana kwamba wewe tangu ulipooa umebaki vile vile. Unaanza sijui kwa nini niliwahi. Na hao warembo wanazaliwa kila siku. Na watakuchanganya kila siku. Asa ukimwacha wewe ukamwendea yule. Amen. Sasa sikiliza jambo lilivyo. Amen. Kwa hiyo wakisha kuishi wakafikia wakati fulani mtu anaanza kupata tamaa. Kwa hiyo anataka apate mwanamke mwingine. Kwa hiyo nyumba inaanza vurugu. Amen. Nyumba inaanza vurugu. Mwanaume anaanza visingizio. Lakini mtume anasema dawa ni nini? Ni kuzaliwa mara ya pili. Na kuonyesha kwamba amezaliwa mara ya pili. Huyo mwanaume, huyo mwanamke basi atafanya hivi. Mara tu anapozaliwa mara ya pili, atamwendea mke wake. Atamchukua mkewe, atamkalisha hapa, atamwambia mpenzi, nisamehe, nasikitika kwa haya yote niliyokutendea. Amen. Amen. Nisamehe kwa jinsi nilivyokutendea. Tangu leo nitakuwa mwanaume mwema. Anaendelea anasema na wanawake hao wanaozurura usiku kucha kwenye vilabu, anapozaliwa mara ya pili atarudi nyumbani, ataomba msamaha, atachukua watoto wake, atamwambia mwanangu, nisameheni jinsi nilivyowatendea. Amen. Amen. Tuko pamoja? Amen. Hebu ngoja nikwambie ndugu dada. Kuna watu ambao kumuomba mwanamke msamaha, hiyo ni labda umchinje. Yaani anaona kumuomba mwanamke msamaha ni kudhalilika yeye kuwa mdogo. Na kumfanya yule mwanamke kuwa ndio mwenye nyumba. Unasahau kwamba tabia ya Mkristo. Amen. Na Ukristo halisi umejengwa juu ya msamaha. Amen. Amen. Tunao watu wa jinsi hiyo. Na hata kwenye message wapo. Ambao yeye anaamini kwamba anamkosea mkewe. Yeye anaamini kwamba yeye ndo anakosea na yeye ndo anataka awe anaomba msamaha. Hawezi kumwambia mke wake kwamba nasikitika. Nilikufanya moyo wako ukaumia. Na jambo hilo limesababisha mimi, naomba unisamehe. Kata kata. Alafu atakuja hapa, ataimba kama ule wimbo aliotuimbia ndugu moja wao. Haiko hivyo. Amen. Ndio sababu inasema kabla hujaendea jambo hilo, kaa ufikirie.
ya kutosha, omba ya kutosha, ushauriwe ya kutosha. Yeye. Isome katika ujumbe wa kile kipeo, kile kifungu cha 176. Sasa tazama, jina la Bwana litukuzwe. Yaani ikizungumzia familia, yeye inapokuwa imeshikamana, basi hiyo inakuwa ni kipeo kikuu. Na hapo ndipo inapowakilisha familia ya Kristo. Tazama kile kipeo kikuu cha jamii. Amen. All right. Au cha jamii. Mwanamume na mwanamke hawawezi kabisa kuwa familia isipokuwa wao ni moja. Na wanapaswa kuwa. Kama hawawezi kuwa, basi wao sio familia nzuri. Mwanamke akivuta upande mmoja na mwanamume upande mwingine, hiyo itafanya familia mbaya. Amina. Mwanaume akidai haki zake na mwanamke anadai haki zake, hebu niambie lini hiyo itakuwa familia? Amina. Na kata haiwezi kuwa familia mpaka mtakapoweka tofauti zenu pembeni. Mrudi mseme mmoja kwa mwingine. Ndugu nisamehe. Dada nisamehe. Amen. Mpeane mikono. Right? Ndipo mwanze mwanzishe familia. Amen. Amen. Na ndugu mmoja nikwambie, dada mmoja nimwambie. Ulimwengu huu, amen, umepoteza upendo. Upendo halisi umebakia kwa wana wa Mungu peke yao. Nyumba za waamini. Amen. Sasa kama nyumba hizo ambazo zinatazama ndio leo zinavurugu mpaka jirani uwezi kumshuhudia Ukristo wako. Haiwezi kuwa familia. Amen. Amen. Ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo alitendewa aliyotendewa, lakini yeye alikuwa wa kwanza kutangaza msamaha. Amen. Amen. Alikuwa wa kwanza kukutangazia msamaha kabla ya wewe kuomba msamaha. Amen. Walipompigilia msalaba anasema Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Ukuwa umeomba msamaha. Lakini alikuja baada ya kujua udhaifu wenu uko wapi. Amen. Amen.
linatazamia au linashikiliwa na waaminio waliopo. Hiyo haijaingia. Ulimwengu mzima unashikiliwa na waaminio waliopo. Na ndio sababu Biblia inasema yule mnyama anatenda kazi kwa siri. Kwa nini hawi wazi? Kwa sababu wakumfunua wapo duniani. Ambao ni Kristo na bibi harusi wake wakiwa tayari kuja
Adamu wa pili na Hawa wa pili wakiwa tayari kurudi nyumbani. Nyumbani mwao. Pita yote ikiwa ni ukombozi. Yaani kutoka nyumbani mwao. Ikiwa ni ukombozi. Amen. Kutoka mahali ilipokuwa. Ikirejeshwa tu kikamilifu, ikirejeshwa tena. Katika ujumbe maswali na majibu. Question and answer. Kama mnaandika ukurasa wa 1018 kifungu cha 307. Biblia inasema usiache hata usemi moja mchafu utoke kinywani mwako. Unapokiri utaua. Mtendee maskini mwanamke huyo kama kwamba yeye ni mpenzi wako. Kama yeye ana umri wa miaka 60, uwe tu vivyo hivyo, uwe huyo mpenzi, mwanamume shujaa. Kumbuka vivyo ulivyo. Amen. Sasa ngoja niweke jambo fulani. Hey. Kuna wakati watu wanaoana. Kijana anainuka na kwenda kumchumbia binti kwa sababu ya maumbile aliyonayo. Unaanza kutazama maumbile yake, imekaa vizuri, unasema huyu ndo ananifaa. Katika mji huu wa Shinyanga, nikitoka naye aje wakati wa jioni, bila shaka kila mtu atafurahi kwamba nimechagua chombo. Unasema kwa kweli wewe utakija ofisini mwangu nikwambia watu kwamba wewe ndio mke wangu, marafiki zangu watakubali. Sasa nataka nikwambie kitu cha ajabu. Ukioa katika hali hiyo, sasa hii nakwambia ukweli usio kanushika.